Habari yako Mtanzania. Karibu kwenye Mini Buzz Buzz Pops. Na leo tuko hapa Msata. Mada yetu ijayo inasema, je, ni sawa kwa viongozi wa kidini kuzungumzia masuala ya uchaguzi? Tuingie mtaani kupata maoni ya wananchi. Kwa upande wangu mimi naona ni sawa. Kwa hivyo walivyokuwa wameamua wao naona si jambo sahihi. Inakuwa si vizuri sana kutokana kwamba waumini wengi huwa wanaweza kupotoshwa na imani pia kutokana ukianza dini pamoja na siasa. Ni vitu vili tofauti. Kama watu wa dini wasimame kama dini na watu wa siasa wasimame kama siasa. Lakini sio suluhisho kugombanisha wananchi. Waepukane na hivyo vitu, wanaweza kukosa waumini pia wanaweza kupotosha taifa letu likaingia katika vita na matatizo mengine ambayo hayapo na yakutegemea kuwepo.